Karibu katika mahojiano ya leo ya Kijiweni Kaya. Hapa ni mahali pa wasanii, manake hapa ni nyumbani kwa wasanii. Kaya ni nyumbani na Kijiweni ni maskani, na tunazungumza masuala mbalimbali ya usanii katika tasnia ya usanii. Hapa ni nyumbani kwa mambo ya usanii. Leo niko na Dr. Yasin. Hilo ndio jina la usanii ambalo limetokea kujulikana sana katika kipindi cha Sultana. Afadhali tuminipe nijumuike na hao walioko hapa. Kaka, paka saizi si mtoto tena, yafaa bebe msalaba wake mwenyewe. Wajua huu jinga wako huu ndio umemsababishia babu yako akafutwa kazi. Kaka ni mtoto yule, na mtoto akinyelea paja halikatwi. Wenzako vichwani mwao walipewa akili, na wewe ukamiminiwa uji kichwani mwako. Sasa wewe vimba ni basi. Mimi ndiye jabale, ukiona mwingine fake. Hizi aibu zako zimefika mwisho. Kwanza kabisa nifahamishe jina lako kamili. Mwanzo kabisa wapi? Mwanzo nashukuru Mwenyezi Mungu kunileta hapa kunifikisha salama salimini. Kwa majina naitwa Yasin Ismail Juneja. Yasin Ismail Juneja. Mimi ni mkaaji hapa Mombasa. Nimelelewa hapa miaka karibu yote yangu ambayo nimeishi. Sipokuwa miaka kadhaa nimefanya biashara kule Nairobi. Nalikuwa nafanya kazi Nairobi, nafanya kazi kidogo Nairobi. Lakini mimi ni mkaaji wa Mombasa. Kutoka udogoni, kutoka utotoni. Kutoka utotoni nimesoma pale na Safuria. Nasari nimesoma pale, nikasoma primary pale Mwanvila. Nikamaliza pale nikaenda Aga Khan High School. Hapo ndo nilianza usanii. Aga Khan High School kama mwaka gani? Kama mwaka 2001. Ndo naanza Aga Khan pale. Soma pamoja na marehemu Mr. Mapaga, ndio alikuwa mkufunzi wangu wa drama pamoja na music. Sasa nini kilichokuvutia kwa mambo ya usanii? Usanii sasa ukiwa shule hapo. Yote ni yani ni iko katika mwili wako, ni damu katika damu. Ndio ukizaliwa na kipaji kama hicho huwezi kukataa, ni ufuate ule mwito. Basi mimi nikafuata mwito na alhamdulillah mpaka sasa nashukuru Mungu kuniwezesha kunifikisha kwenye Sultana. Pamoja na shukuru pia wakurugenzi wa Sultana kina Rashid Abdalla na Lulu Hassan haswa kwa kunipa nafasi ya kuigiza katika mchezo wao. Mimi mpaka sasa sijajua hali ya mke wangu wala mwanangu. Kuna tatizo limetokea. Lakini mimi nina suluhu ya hii tatizo. Unataka kumpa jabali mtoto ama unataka mimi, wewe na wewe alilala tuangamizwe? Nipe mwanangu. Hivyo wewe una uhakika kuwa haitakuja kujulikana? Nani atakayejua? Siri hii tuijua mimi na wewe. Yaani wewe uamini kama wewe anikana. Haya, sasa tuje katika mambo ya usanii kwa ujumla. Hapa nchini Kenya yana mambo mengi usanii. Usanii una mambo mengi sana. Sasa wewe umekuwa katika usanii wa jukwani kwa muda gani sasa? Kuna usanii wa jukwani, usanii wa TV na mambo kama hayo. Wa jukwani nimekuwa kama miaka 4-5 hivi kwa sasa. Kisa na sababu nilipopata nafasi ya kwenda kufanya kazi kule Nairobi, sikuwa na muda kufuatilia mambo ya usanii wa jukwaa, kwa sababu Nairobi ni pale ambapo ukitoka sehemu moja kufika ya pili uchukua masaa. Basi hivyo ilikuwa ni kwenda kazini na kurudi nyumbani. Lakini alhamdulillah kurudi Mombasa nimefanikiwa kila siku, alhamdulillah nashukuru. Niko pale LTC, Little Theatre Club, nikiungana na wasanii wenzangu pamoja na director wetu pale Mbashir. Tunaendeleza mambo ya jukwaa na alhamdulillah tunafanikiwa. Ulianza lini kujihusisha na Little Theatre? Tuanzie hapo kwa Little. Baada ya kutoka shule. Naam. Baada ya kutoka shule nilijiunga na kikundi kinaitwa House of Dreams Mambao hapa Tononoko. Baada ya House of Dreams Mambao kuvunjika, ndo watu wengine wakaenda tuseti kama kina Mbashi. Na alhamdulillah baada ya miaka kadhaa ndo tumeungana nao tena na tunaendeleza. Sasa hivi kama mwaka wangu wa 5 pale. Pale nilipetea. Hakuna mchezo unakupita pale.
Nibishaze napangwaji. Pana mpangileo koje pale. Vikosi vinakuja, vinajiunga vipi mpaka watu wa chess. Tunashukuru, isipokuwa Mombasa hakuna vikosi vingi namna ile kama vina Nairobi. Alhamdulillah vile vikosi viko kidogo huja wengine wakakodisha ile holi wakafanya michezo yao, wengine kupitia na ushirikiano na Little Theater wakafanya michezo yao pale. Kwa hivyo changamoto siko nyingi kama msanii. Lakini alhamdulillah kila kitu kinaendelea sawa pale. Hata hivi kuna mkakati sasa tutajaribu kuweka mchezo mwingine. Lakini kama Desemba tulimaliza mchezo wetu mkali sana ulikuwa itwa Damu Simaji. Ilikuwa ni kuhusu siasa, na hivi sasa tulimaliza kabla Ramadhani pia tulikuwa na mchezo mwingine ulikuwa inaitwa Mduara. Na alhamdulillah tunaendelea kuendeleza kuwapa wasanii yani jukwaa ambalo watakaloweza kujiendeleza nao. Sasa ukiwa wewe na kikundi chako sasa sema mambo hapa Mombasa na umeanzisha kama vijana wadogo wameanza vikundi tofauti. Naam. Na una hamu ya kwenda kufanya mchezo pale Little Theater. Naam. Kuna mpangilio ukoje? Unaenda paka hapo book yani ile paka watu waje matangazo yale nini? Unafanya nini hasa hizo steps gani unafanya? Hata hakuna matangazo. Unajua kwa sababu gani wasanii tuko kidogo sana hapa nadra sana kupatikana huko Mombasa. Yeah. Alafu kiangalia pia tegemea na upande wa fare ya kuja kurudi tikiti ya kuja na kurudi. Sasa huwa wasanii tunakubali kwa mkono mkunjufu, bora wewe tu uwe na hamu na uwe na bidii na usanii wa kuigiza, kwa sababu utapata wasanii wengi sana ukimbiza pesa mbele, weka pesa mbele, na hapo ndipo uteleza wakaanguka, kwa sababu usanii kama huu unataka uwe na subra hali ya juu. Lazima upende mwanzo kufanya mchezo wa kuigiza ndio uweze zile pesa zije kuzilewe. Lakini lao utaweka ile akili ya kuwa wewe ndio unafikizia pesa, basi urongo. Hakuna kikundi ambacho kitakubali ama wewe utajikubali ni kikundi. Naam. Tofauti iko wapi? Wewe umebahatika ni mmoja wale miongoni mwa wasanii ambao wamefanya mambo ya uigizaji kwenye jukwaa. Naam. Na pia kwenye televisheni. Naam. Hebu tupe tofauti zikoje? Yaani ni vipi? Vitu viwili tofauti, tueleze ikoje haswa, tofauti yake ni nini? Vitu viwili tofauti kabisa, kwa sababu kwenye jukwaa unafaa kufanya zaidi ya vile unavyoonyeshwa. Yeah. Kama kwenye kuigiza lazima uweke actions ambazo ni zaidi ya zile actions za kawaida. Yeah. Lakini kwenye televisheni huwa actions za kawaida, watakana uwe kawaida kabisa. Yeah. Namba pili, kwenye jukwaa lau utafanya kosa, basi ujue ile kosa utalifanya siku ya mchezo. Hawezi badilisha. Lazima uwe mjanja, uwe yani mcheze form 6 yani wanavyosema. Mpaka ucheze form 6 yani ukiwa kuna pale umeteleza urekebishe pale juu ya jukwaa. Lakini ukija kwenye televisheni unaambiwa kati bana regelia. Sasa ile ni watu wanatizama pale. Naam. Sasa ile waweza kata na ukaregesha mpaka ikaje ile ambacho wanachotaka wale crew ile kwa kuchukua picha na nini. Wakitaka ile picha ambayo kwa wanataka wao ndio ipate ndio sawa. Lakini kwenye jukwaa la ukikosea basi utakuwa ni lazima ujue namna kurekebisha pale wakati ule. Ulianza na kikundi ambacho kilikuwa kinaitwa House of Dreams Mambao. House of Dreams Mambao. Mlikuwa watu wangapi? Tulikuwa watu kama 10 na hivi. Mtaa gani? Tulikuwa tunanoka pale. Tunakutana kila siku. Alhamdulillah kwa tunakutana kila siku. Hata tulienda tukaperform hapo tuliperform kwa wakati huo Idi Amin. Kuna mchezo kwa itwa Idi Amin. Kuna Kolani Katu na kina Mbashir, kina Abu Beka. Tulikuwa nao alhamdulillah tunagua wengi sana. Hata nikiwatajia siwezi kumaliza. Uwezo wa kukumbuka wote manake ni wengi. Ni wengi mno. Hata kikundi bado kinaendelea. Mpaka sasa kina watu wangapi? Tuko pamoja kwenye WhatsApp, tuko tunazungumza, tunajuliana hali kama tumefiliwa, tunasaidiana pale ambapo tunaweza kujitolea nao tujiendeleza. Michezo inatungwa vipi michezo ya jukwani? Michezo ya jukwani mwanzo huwa ni yategemea na script. Alafu ile script ikishatoka, waangalia ni characters ambao wako. Alafu wale ambao wajiweza kwenye hiyo character, wapaa ile character waweze kuiperform. Lakini sana muhimu kwenye jukwaa huwa ni sauti ndio tunatakana sana. Yaani useme sana, useme kwa kupaza sauti. Kupaza sauti ndio muhimu zaidi kwa sababu kule hakuna
inaitwaje kile kipaza sauti? Kipaza sauti umevaa microphone hapo. Mwiki wa karibu ile speaker kama kwenye television. Hakuna, lazima uwe na sauti ya kuzungumza mbali. Watu wasikie wote ambao wamekaa kwenye ukumbi huu. Kabisa, na ni watu karibu 160 pale kwenye jukwaa la ATC. Kwa hiyo ni kazi kubwa ile. Ah, si kazi ndogo, hakuna kazi ndogo katika hii dunia bana. Hata usimwone mtu bana anagonga gonga ama anasukuma mkokoteni kasema ni ndogo bana. Zile ndo kazi kubwa zaidi. Kama utumia akili watumia mwili. Hii sasa unaona kama uigizaji unatumia akili na mwili. Lazima utembee pale kwenye stage usizibe mwenzako, uzungumze kuzunguka kwenye kao. Si kama uje television unzae unazipiana mgongo na ni katika ile play unafanya. Lazima upiane mgongo. Lakini kwenye jukwaa huwezi pia na mgongo. Na hiyo michezo yenu mmeshafika wakati mpaka mnacheza kwenye jukwaa kisha mnapiga video. Ili za kwenda kutumika mahali pengine kwenda kuuza na nini. Hata iko moja lakini haijatoka, tulishirikiana na Afidev na Tayari Sounds pamoja na sisi Legendary Theater Club. Tukafanya mchezo pale wa Lamu Simaji ambao ulikuwa ni mafanikio kubwa sana. Manake ndio co-play yetu ya kwanza kutumiwa kwenye video. Naam. Ikaipelekwa wapi? YouTube ama wapi? Hata bado hatujajua, manake bado iko kwenye matayarisho kwa sababu ilikuwa December, lakini kuna manake Afide pia wanafanya matayarisho yao mengine. Sasa watuambia tabidi tusubiri kidogo lakini itatoka inshallah. Sasa sanaa, watu wengi sana wamezungumzia sanaa kwa mapana na marefu. Naam. Sanaa nisema hailipi bana, kwamba unaweza kutegemea sanaa peke yake, wewe ukawa wewe ndio kazi peke yake unafanya. Lazima wewe unafanya kazi nyingine, profession nyingine. Kama hivi wewe umesema wewe unashughulisha na kitu gani kingine mbali na sanaa? Ah, mimi nafanya sales by the way. Niko na kampuni na imeniajiri, nafanya kazi ya sales pale nikihudumia customers wangu huko Mombasa. Naam. Mnauza nini? Ah, sisi ni tuuza gas. Inaitwa Legas. Naam. Legas ni kampuni ambayo ipo, ilikuwepo lakini alhamdulillah kwa sasa hii ndio tumeanza kujibuni zaidi. Kwenye huu naozea wateja kawaida tu ambao wanatumia gas ni majumbani ama viwandani. Sana sana sisi tunapenda viwandani kwa sababu sisi ndio wenye kutengeneza hizo gas. Sasa mitungi ile mikubwa mikubwa ile. Mitungi yote ya kilo 50, kilo 13 na kilo 6. Naam. Ambayo ndio inatumika katika zile kazi za kulehua na zinatumika sana majumbani, lakini sasa ndio kama nilipokueleza tudili na watu wa nyumbani direct. Yani lazima tuangalie wale ma agents mwanzo. Sibuwa sana tupenda kudili na agents na kuwa rahisi kazi kwetu, na pia wao pia wanapata kidogo at least faida na risk yao. Tulipo pale pale kwa swala la kwamba usanii. Ni shida iko wapi? Mbona usanii si kama nchi zingine watu zaendelea, ama hata huko Afrika nchi zingine unaona kama Nigeria au hata Tanzania kwa hivi sasa, hapa Kenya wewe unaonaje, mtazamo wako ni upi hasa katika hizi kazi za sanaa? Wewe ni mtu yeye ni msanii na anajitosheleza mahitaji yake yote kwa kulipwa kutokana na sanaa peke yake? Shida kubwa tuko nayo kwa sasa hii hapa tunazungumzia Kenya na Mombasa. Tuanze Kenya kwa jumla. Kenya kwa jumla ni kwa hakuna kikundi kimeshikana pamoja. Ina msanii yuko tofauti, hata ukija ukiangalia upande wa muziki. Wale wasanii wa muziki wako pamoja wameshikana. Sio kama mimi na wewe ambapo ni mpaka tupatane hivi kwenye itwaje tamthilia moja ambayo tunafanya pamoja ndio tuje tuungane pamoja. Huwa sana tuko kila moja hatujuani yani kwa ufupi. Kila mtu kivyake. Kila mtu ni kivyake mpaka mpatane kwenye set moja ndio mwajuane kwa sababu ile kazi nimefanya. Lakini kwa sababu gani inakuwa hivyo? Wasanii wenyewe ama ni? Wasanii hatujakaa kwenye kikundi, yani tukawa na mwongozo wa hiyo kikundi. Yani kuna mkubwa, chairman, yani mwenyekiti, mwenye fedha, kila kitu. Yani mpangilio kama huo ambapo tukishindana pamoja tukiungana ndio tunaweza kuelekea, yani tukawa na mwelekeo mmoja. Kila mmoja ana mwelekeo tofauti. Utapata kuna wasanii wazee, kuna wasanii vijana. Sasa wale wasanii vijana singine ujiona wao wanakimbiza pesa zaidi, ambapo ukiona kwenye wasanii ambao si wazee kidogo unajipata tunajua kwamba usanii sio mambo na pesa. Usanii mwanzo ni ile kupenda ule usanii. Sasa wasanii wengi sana vijana utaona familia katika hizi shooting na nini,
na hawapati chochote. Hawana contract, hawana pesa, hawatoki na chochote. Kwa sababu wao ukimilia wakadhani kuna pesa nyingi bali. Shona, wakaja sasa bila kusign bila nini, wakaja pata hakuna kitu. Ndio maana wanatapatapa sana. Ndio maana watapata. Na utaona unaweza pata by the way hizi usani wale wa kuchukulia wao vijana. Inaweza kuwa ile script ni nzuri na ni kali kuliko zile zingine. Lakini kwa sababu hakuna mwelekeo na hakuna mfatilizio wa kisawa, basi ile production ikawa obvious kabisa. Yeah. Naam. Eh, haya ukilinganisha sasa Nairobi, Mombasa na miji mingine midogo midogo. Mimi usanii sio nitapoka. Kwa sababu kama mimi na wewe tunajua tushamka saa 12 asubuhi tukawa kuna moja basi. Na tukaipata ile basi na tukaelekea mpaka kwenye shooting site. Na vile vile Nairobi pia wamka urauka mapema wakaenda. Usanii ni ule ule. Tofauti labda ni lugha. Lugha yetu ya Kiswahili ni ile ya Kiswahili sana. Labda moyo wa Nairobi kidogo utachanganya na Kizungu iwe sheng nini. Huwa kuna tofauti lakini alhamdulillah upande wa kazi sote tunachapa kazi. Waonaje sasa mambo, kuna mwamko fulani umeanza kuja sasa wa sanaa ambayo itakuja iwe unaweza ukamshauri mwanao ambaye anasoma kwamba wewe bwana unaweza kuwa msanii, hakuna shida. Mwanzo nashukuru sana kwa serikali ya Kenya kutupa fursa ya kuweza kuangalia upande huu wa CBC. CBC imesaidia kwa sababu inapeana yule mtoto kipaji chake kuinua. Kama wewe ni mchezaji mpira inainua. Kama nake shida kubwa sisi kama wazazi, kama watu wa familia tunashiriki sana mambo ya lazima mtoto awe daktari, lazima mtoto awe ni wakili, lazima mtoto yani wanatafuta zile vipengee ambavyo ni vya, lakini wanakosa kujua kwamba usanii pia ni mzuri zaidi. Kwa sababu kama mimi sina degree ya udaktari lakini alhamdulillah nimefanya kazi kama daktari. Naam, kwenye sanaa. Kwa hivyo inakuwa haina wasiwasi, unaweza ukamshauri uko pale pale kwa sanaa. Je, baadhi zamani vijana kwa katika miaka iliyopita wazazi walikuwa ukianza mambo ya usanii utakuwa wewe ni mkorakora, wewe una maana yoyote katika jamii na nini? Kusema kweli Lulani, inasaidia sana usanii, unasaidia sana vijana kwa sababu aliona kama sasa hivi tuko na shida hapa Mombasa. Kuna vikundi vya vijana wanajiunga kuiba. Lao ingekuwa anapatiwa ile nafasi ama fursa ya kufanya usanii katika ile usanii. Unakosa ile siku nzima anakwenda kwenye ile shooting, anafundishwa ile discipline. Na kukaa kutulia, kuangalia, kusoma. Uwezi jua katika wale wawili watatu wanaokaa pale wakaangalia anaweza kuwa labda yule ndio the future cameraman. Ama ndio the future AD. Shona ama the future director. Lakini sasa bila kuwachukua vijana kuweka pale kama pale, tunaumiza, tunawakandamiza. Tunaomaliza kwenye society. Katika sala kuna kazi mbalimbali tumeziona nyingi sana, kuanzia kuandika, kucheza, kuwa mwelekezi, kuongoza yani kwa director pale, kuna usimamizi wa kuna mambo mengi, kuna kupigaji picha, kuna mapambo, wale wanaohusika na upambaji, kuna mambo mengi sana katika sala. Mambo ya kuchagua nguo, mambo ya ku yaani vyote vile umeshapitia. Na wewe uko mara mbili tumeona kwenye jukwaa ama tumesikia kama ulivyotuambia wewe mwenyewe kwenye jukwaa na kwenye pia televisheni. Sasa umevutiwa na kuna kazi nyingine imekuvutia kwenye sanaa ama ni ya kuigiza tu basi? Au pati ya kuigiza ama umeshajihusisha, kuna wakati fulani umeshajihusisha na pengine kuwa director ama kuongoza ama kuliko kuandika ama kufanya kitu kingine tofauti na ile baba pe part test? Alhamdulillah nashukuru sana Lulani. Swali zuri sana hilo. Mimi alhamdulillah nashukuru kwa sasa hivi. Hata hivyo ninavyo baada ya hapa naenda kufundisha. Kuna vijana ambao ni wa aviation pamoja na Mbashir, tuko pamoja naye chini ya ulinzi wake na yeye ndo amenishika mkono sana. Na mnafundisha watoto kucheza. Mnafundisha drama. Naam. Mnafundisha drama. Naam. Ya jukwani naam. Na ni kazi ngumu, si mchezo, manake mpaka upate wale characters wa kisasa sawa, alafu sasa wajua hao ni vijana. Ni wapi hapo? Ni theater. Basi kama unatutizama sasa hivi ama utatizama ama umetuona na nini, ujue kuna nafasi ya kujua tasnia hii ya uigizaji. Unaweza kwenda Little Theater Mombasa, kama unajua Mombasa vizuri, huko Mombasa unaweza kufika Little Theater. Utapata watu kama Dr. Yasini hapa. Wamejitolea, wanafundisha vijana.
ili waje wawe na wao wanajitegemea kabisa. Hata kuna mradi mkubwa wa sasa tunaofikiria, tumekaa kama kamati cha hizo theater, tunafikiria sana kuweza kuleta watu wadogo katika hii ujuzi ama sanaa hii ya uigizaji. Watoto wadogo kama kutoka miaka 6 7 mtu ambaye anaweza kusimama kwenye jukwaa na kuleta kitu kwenye jukwaa. Yaani kwa sababu hawa watoto tukiwakuza vizuri ndio tutapata watakuja waigizaji wazuri zaidi. Naam. Kwa sababu kuna watu wengi sana wanatamani sana wakiona kwenye TV ama nini, wengine wanafanya ule uigizaji, basi wao pia wanatamani kuwa waigizaji. Lakini sisi wazazi ndio tuwashikilia. Bado kuna ugumu fulani wa wazazi wanaona profession hii ni ya upotofu hivi. Hiyo changamoto iko, manake wajua, alafu pia kulinganisha. Uigizaji wetu alhamdulillah wa Kenya ni wenye discipline ya hali ya juu. Hakuna uchafu, yani siju kushikana vibaya ama kugusugusu yani. Hapo hatujafika na nashukuru Mungu. Najua kuna watazamaji wengine watasema tutamani kidogo kuwe na vipindi vya vile vya saa 6 usiku vya mambo haya. Kama wanavyofanya kwenye social media. Tutakuja kwenye mazungumzo haya ya social media sekunde. Sasa mimi nashukuru kwa sasa hii bado kuna ile heshima tunaiweka kama wasanii huku Kenya, kwa bakula vitu kama hivyo. Tunashukuru kwa madirectors wetu, kwa kina Rashid Abdalla, Lulu Hassan, Mwanzele. Tunashukuru sana kwa sababu wamejaribu kutuchunga na kutuweka katika ile hali ya kuwa hakuna ukosefu wa heshima. Kando na kuwa kwenye screen hakuna ukosefu wa heshima, pia huku nyuma, maana watu wengi sana wataona, wajua sisi tuko na mabibi, tuna familia. Basi wenda mtu akafikiria kwa sababu mwenda seti wajuana na fulani basi kuna ukosefu wa heshima ama adabu. Lakini naam, hakuna. Na wewe pia ni shahidi wangu kwa sababu tulikuwa pamoja. Na tumeona ile kasi tunayofanya pale, hakuna ukosefu wa adabu wala heshima. Sote tunakaa kama ndugu wa kike na wa kiume. Kwa kweli kabisa nini. Sasa tunaendelea tukimalizia, tuna hili swala la mitandao ya kijamii. Kuna swala la mitandao ya kijamii imeingia kwa fujo sana sasa. Wewe katika mtazamo wako unaona inasaidia vipi mambo yetu haya, hii fani ya sanaa na uigizaji na mambo kama haya? Ama imeharibu? Kusema la ukweli, mtandao ni kama kisu. Ukitumia vizuri utakata mkate wako ule vizuri. Ukitumia vibaya utakuwa umeua mtu na itakuwa lazima utakia ama ulie. Na hivyo ndo usanaa katika mtandao ni hivyo. Usanaa mzuri ukiwa una kitu cha kuelimisha watu, cha kusaidia watu, cha kuendeleza watu, inasaidia sana. Wewe angalie kama mtandao kama sasa hii, alhamdulillah, Lulu Hassan anaweka ile page ya kuwa kuna kazi fulani pale fulani. Inasaidia. Leo umekaa kwenye ofisi yako uko barabarani, unapitia mtandao, unaona kitu kama kile, inakusaidia kujiendeleza. Unapata kazi. Unapata mwelekeo. Unaona? Lakini sasa kuna usanii mwingine ambao unaua sasa. Unamaliza, yani ni upuzi au unakusaidia. Unaona? Matusi nini? Unaona unapata mtoto mdogo anashika simu, anakwenda pale anaangalia usanii kama ule, anajaribu maisha yake. Anaingia mtaani anaanza kutukana watu. Ama wewe kama wewe baba na mama, vile baba na mama wanavyohusiana kwenye mtandao, ukiharibu ile uhusiano, unamharibia mtoto uhusiano wa familia. Lakini alhamdulillah usanii zaidi umesaidia sana. Katika mtandao umesaidika. Umesaidika, watu wanafaidika. Wanafaidika sana. Kama mnacheza pale Little Theater, tayari mmesha posta zile zinamwagika kwenye mtandao, watu wanakuja. Inakuwa ni strategy nzuri ya marketing number one. Alafu pia inasaidia kukuza vipaji. Unaweza pata mtu, hata mimi by then nimepata mpaka simu kutoka Malindi. Jamaa anataka kuja kufanya uigizaji huko Mombasa. Nikashindwa, maanake nikifikiria yule pia yake ya kula siku kutoka kule Malindi mpaka huko inakuwa ngumu ndugu yangu. Maka namhurumia hata mpaka leo sijamjibu nakwambia. Maka naogopa na hofia ile ndio. Ukumbi wa uigizaji ni hapa Mombasa. Kilifi hakuna, Malindi. Kilifi Malindi ziko. By the way, kuna zo Malindi ndio wako wazuri, wasanii wazuri sana, lakini sema hizi yani hawa watu ambao kwenda
kuwachukua wasanii kama wale kule inakuwa ni nadra sana, ni ngumu. Kwa sababu kule wajua watu wanajulikana ni kidogo, hawana kitu, lakini utapata wale ndio wenye kwa ni Tanzania na Kenya. Kenya ndio kwa mbele kifedha ama economy. Lakini bado wa Tanzania wanatuweza kwa ndio usanii. Wasanii wao ni wa nguvu zaidi. Na Tanzania ni ndogo kuliko Kenya. Kenya ni kubwa, lakini utapata wasanii kule wanachukuliwa wazuri wazuri na kuja mpaka Kenya kufanya usanii. Kwa hivyo ni mtu mwenyewe kujiweka na ile roho na usikate tamaa. Wajua shida yetu kubwa sisi ni mtu kukata tamaa akasema usanii basi italipa pesa ngapi ama ni pesa kidogo sana hizi napata, afadhali mimi nikauze matunda. Afadhali nikauze matunda ama kachome nini, lakini akija pale kwenye jukwaa mwanzo aanze na jukwaa. Maana ile jukwaa ndio nguzo ya kwanza kuelekea kwenye televisheni. Wajua bila kitu huenda na ile step zake. Ukiharakisha ni mbaya. Ndio hiyo sasa, pia hiyo huumiza sana wasanii ambao wamejitolea katika miaka yote, wanaenda kwenye jukwaa wana perform, lakini hawapati ile chance kwenda kwenye TV. Kwa sababu gani? Unapata hizo audition sana. Ukienda pale ukiambiwa audition, mimi ni msanii naweza fanya acting, nafanya kwenye YouTube na nini kidogo mtandao nini, anachukuliwa. Na kuna msanii ameteseka, ameumia, ametembea kiatu kimekwisha soli kwa sababu ya kumbarimu. Kila siku kwenda kwenye jukwaa kurudi, kwenda kwenye jukwaa kurudi. Alafu audition anachukuliwa mtu hivi hivi tu anaekwa kwenye TV. Yeah. Okay, anaweza fanya, anaweza chapa ile kazi. Lakini je, huyu ambaye amejibadili na akafanya ile hadi akaenda wapi? Na tuko wengi. Mimi nakwambia sasa hivi, lau ukisema sasa hivi kuna movies kama 4 na utapata watu watakuja kwa wingi, kila aina ya character unaotaka. Tofauti ndugu yangu. Kila mmoja tofauti utapata. Na tuko wengi. Watu kumekuwa na muhimizo sana wa watu kuingia katika uigizaji, mambo ya uigizaji. Mimi nakwambia nasikia raha sana na nashukuru kupewa fursa kidogo kidogo ya kuleta wasanii wenzangu kwenye kipindi kama hichi, ambapo utapata sengine msanii yuko pale Little Theater na asubuhi mpaka jioni, akija akipata part kidogo tu ile extra ya kupita ama ya yaani amefurahi amepatikana kwenye TV. Ndugu yangu si mchezo. Kuonekana kwenye TV si mchezo bali. Ile umepita pale. Umepita tu. Ama umekaa na babu pale wakarusa samaki pale ama umeshika nyavu. Watu leo wanaona raha sana bali. Si mchezo bali. Watu wanapenda usanii, lakini sasa ile kuendelea. Nafasi ni kidogo na nafasi ni kidogo sana. Mimi ningeomba sana hizi kampuni za usanii ama uigizaji kwa hizi picha na nini wawe wengi zaidi na watukue kama wasanii wenzao, yani watubebe pia. Na pia wadhamini wajitokeze kwenye makampuni mbalimbali, wadhamini hawa vijana ambao wana hiyo ndio wana talent. Hilo hata ndio shida nyingine kubwa sana, kwa sababu wadhamini wengi sana ni wanatoka kwa Nairobi, si watu wa Mombasa. Naomba sana kwa wadhamini wa huku Mombasa, Mombasa Cement, hawa kina Pwani Oil. Makampuni nyingi sana huko zaidi huko Mombasa. Watusaidie kukuza hiki kipaji cha usanaa. Yeah. Sio lazima uende ukachukue mtu Nairobi atenye kufanyia advertisement huko bana. Yeah. Sisi tuko bana. Tuko sana huko bana. Alhamdulillah tuko, lakini sasa ndio hivyo. Hata ukitembea huko uchukuliwi kama msanii. Lakini Lolani hebu tembea Nairobi ujikanye huko Lolani kutoka Mombasa na hata kwenye Sultana na Pete utachukuliwa unabebwa juu juu my friend. Yeah. Tofauti. Huko kuna kidogo mambo ame huku kidogo wajua hachukuliwi yani kwa umuhimu zaidi vile. Jamii hii yetu ya Mombasa, alafu pia ni ule uhasidi. Yaani ukiona mwenzako ameendelea, wajua ndio shida ya fikra binadamu, ni kuwa mwenzako akiendelea anakusaidia ama anakupunguzia wewe zile shida zake. Unaona? Wewe ukipata kazi ukifanikiwa, eh? Huwezi kuja kuniomba mimi pesa ndugu yangu. Na mimi vile vile nikipata kazi siwezi kuja kuomba wewe pesa. Lakini watu wana fikira hiyo, mtu akiona wewe kidogo endelea atakukandamiza. Wewe kwa nini wewe mpata vipi? Wewe huyu ni mwigizaji tu ana maana. Lakini mwigizaji ana maana kwa sababu yule mwigizaji ndo anasimama mbele ya screen kufundisha mtoto wako kuwa maisha yanapokuishi hivi. Unaona? Sasa hiyo ndo muhimu sana watu kukaa na kufikiria uhasidi mwingi huko Mombasa. Kidogo umepata hii kama Ramadhani sasa hii. Tume kidogo watu wamepata afueni kidogo na wanabanja pesa huku na kule kujaribu kununua vitu vyao vya Eid
utapata kundi lilishaingia kwenye mtaa na kuangalia. Ni uchungu sana, nasikia uchungu sana. Hata naogopa, naofia yani kutembea kwenye barabara sasa hivi. Je, nitaibiwa ama nitakuwa salama? Matatizo la usalama yani ukosefu wa usalama limeanza hivi katika siku za hivi majuzi. Kabisa, kabisa. Naona kwenye mitandao vijana wengi tena makuwa makundi. Kundi kubwa sana bana. Watu karibu 15-20 bana. Sasa ukifikiria watu 20 wote wafikirie kitu kimoja sawa, kuiba kitu kibaya. Ambapo yatakuwa kinyume na hicho kwamba katika ile kundi kama ni wawili ndio wanakili zile chafu, wale 18 ama 12 ama 13 wanawasaidia wale wawili bana fikra hizo acheni bana, kujiendeleze. Lakini sasa kujiendeleza vipi kama hivi usanii, michezo. Sasa utapata sasa kama Mombasa ina produce team moja kwenda kwenye ligi ya Kenya na ni city hii si ati ni mtaa mdogo katika Kenya, ni kubwa sana. Mombasa ni kubwa, ukipata ni bandari pekee yake ndio na represent Mombasa. Na ukija ukiangalia hapa wachezaji ni wengi mno, alafu sisi pia tunajua utapata mtu yuko pale bandari KPA anachukua mchezaji wa kutoka Nairobi anamleta anachezesha Mombasa. Yani na ukiangalia wakati wa nyuma kidogo wachezaji walikuwa wengi hivyo hivyo sana tutapata sisi tuko wengi alhamdulillah. Lakini kwa nini tutoe mtu kutoka nje ngambo aje atufanyie sisi hapa mchezo? Na nashukuru sana ile akili waliokuja nao kina Rashid Abdalla na Nuru Hassan ya kuwa natafuta waigizaji wa huku Mombasa. Nimeshukuru sana, nimesikia raha sana. Na nashukuru Mungu sana na nashukuru wao kupitia mikono yao kwa nimeweza kuwa kwenye kipindi cha Sultana. Kuna chochote kuhusu Bi Salama hasa kuhusiana na huyo mtoto? Kuna kitu hakiko sawa hapa. Hivi mbona mimi moyo wangu ni mzito sana kuhusu huyo mtoto? Mtoto wa kiume bwana ndiye mtoto. Hivi kweli nilijifungua mtoto wa kike ama wa kiume? Natumai una uwezo wa kumaliza kile ulichokianza. Watch me. Hili Meja Jabali hatojua. Tafadhali nini? Na inawaambiaje watu sasa kuhusiana na kipindi hicho? Kipindi ni kizuri sana. Kipindi ni cha kufaidisha, cha kuelimisha na ni vitu ambavyo vinaendelea katika maisha yetu hivi sasa. Utapata wewe unaenda hospitali ama nini unabadilishwa mtoto. Sasa unakuja sasa mtoto shakuwa mkubwa amekuwa mgonjwa, unajaribu kumsaidia kidamu, unapata pale sasa ndo kuja kuelewa mambo yalikuwa tofauti. Tofauti, unaona? Sasa kuna vitu vingi vinatendeka huko Mombasa. Alafu pia watu wanakuwa na subira. Unaona kama pale Jabali hana subira, anatamani mtoto. Unaona? Tena wa kiume sasa, unaona? Haitaki tuwe na hiyo mentality ya kimizi yetu. Bado ukiangalia siku hizo wanawake wako kwenye mstari wa mbele. Mwangalie Lulu Hassan juzi amechukua ile tuzo lile. Tuzo kule Tanzania. Ana hivyo na kuna wanawake wengi sana zaidi. Hata ukiangalia sasa hivi ndio uko kwenye mistari ya mbele hata hizi siasa. Kina Manaisha huku Kilifi wanapigania kiti cha ugavana kule. Si mwanamume ni mwanamke. Lakini sasa tukikaa tukisema ile akili ya kuwa ati mwanamume kupata mtoto wa kiume ndio kila kitu, basi hiyo ni makosa. Hiyo ni funzo moja. Funzo lingine pia ni kuwa na subira. Hata ukawa miaka mingapi bado mtoto anaweza pata. Okay, hatuwezi jua mbeleni aweza kuwa ile mtoto si wake Meja Jabali, aweza kuwa ni wa mtu mwingine. Lakini itakapokuwa, lakini lazima uweke subira. Kupata na kutopata yote ni ya Mwenyezi Mungu. Basi Kajiweni Kaya nimekuwa naye Dr. Yasin. Utampata pale katika Sultana. Sasa hii ndio ishara ya kuzaliwa kwa mfalme. Huyu mimi si kumzaa. Mtoto itabidi umbe wewe. Sasa nimekuwa mwanaume kamili. Wewe kazi yako kubwa ni kunungunika kama nilikwambia wewe unipatie mimi mtoto wa kike. Unajisikiza kweli? Kika umenifanya mimi simba. Pia wewe unafikiria kupata mtoto wa kiume ni jambo la muhimu sana kushinda wa kike. Na je, huyu wako utamfanyaje? Na mengi zaidi wewe ni ufike Little Theater. Hapo kuna karibu sana. Kila aina ya sanaa pale za uigizaji jukwaani ambapo vipawa wananoa vipaji. Kabisa. Bwana nashukuru sana kwa kuja si mwisho bwana. Hapa ni Kijiweni Kaya tuko
akija hapa na elimisha mengi. Hakuna kala una shida na wasanii wengine pia ili tupate pate labda kwa kumalizia unaweza pengine unalo moja na kumalizia kipindi. Mimi langu ni kuwa msikate tamaa. Msiwe na hofu, usanii unalipa. Lakini weka kipawa mbele, pesa nyuma. Pesa ikufukuze wewe, lakini sio wewe kufukuze ile pesa. Kwa sababu leo tutafikiria mambo ya pesa, una utawachwa na grupu nyingi sana. Maana watu wanazungumza by the way. Usione hivi dolani, maana hawa hizi programs hizi wanazoweka. Wanazungumza wao kwa wao. Wanajua na huyu kwamba huyu msanii ana tamaa. Msanii ni kazi mbele, pesa baadaye. Namna hiyo. Lakini alhamdulillah usanii una pesa nyingi sana. Tushirikiane pamoja, tusikatamizane. Maana utapata msanii akimwona mwenzake yule basi ana nini yule? Ana nini ame sultana basi yajifanye yajua na nini? Mpe mtu na heshima zake, mpe mtu ile fursa ya kuwa ana perform na unamsherekea. Unaingia mtandao unamsubscribe. Hata mimi pia niko kwenye Instagram kama yasin_junaja. Ingia pale subscribe, follow. Subscribe. Ndio kuinuana huko. Ndio kujengana. Ndio kujengana huko kwa sababu mimi nikipata wewe kama jirani kama sasa hivi wakati wa Ramadhani, ikiwa nina pesa zile za Citizen kidogo ninapewa, naziweka pale kwenye futari naambia bana nipelekeni kwa majirani. Majirani wanainuka. Kwa hivyo ni hivyo kuinuana, lakini sio kukandamizana ama kuumizana bure ama wao kuzungumzana vibaya, hiyo haisaidii. Maana yake hiyo inaturegesha nyuma. Na hiyo ndio tofauti ya sisi na Nairobi. Nairobi kila mmoja yuko tayari na kazi. Wao ni kufunga kazi. Na kila mmoja akuja atafuta lile donge la sima. Unaona? Lakini sisi huku tumekuja kutafuta maneno. Hiyo ndio yaumiza. Wape salamu na wataga ambao wana. Nashukuru sana kwa Lulu Hassan, Rashid Abdalla, kwa AD mwenye Anthony Mtabingwa, director mwenyewe. Temba mwenye sauti. Director Mwanzele, nani mwingine yuko wale wasanii nao wasanii Meja Jabali mwenyewe Suleiman Fadhili tukifuatizana na huko na Dolani Kalu hapa babu mwenyewe tuko na Juma Shambi pale tuko na Daudi Chimzina, Daudi Mwanzele Bikua Biasia Jojo Zoom lakini Asia Zuu wajua jima mwona pale apendi kula lakini kule nyuma. Tunashindana yani, tunapelekana lakini alhamdulillah. Ni mtu mzuri sana, tumekana ni kama dadamu mkubwa yule bana. Na nashukuru sana bana kupatana na watu kama wale. Ni timu nyingine nzuri. Na tusimsahau Mwenyezi Mungu ailaze ile roho yake pema peponi, birehema. Tutamkumbuka sana, tusikitika sana. Nilipata nafasi na fursa. Hata kuna wakati pia aliamka kwenye kiti kama kumbuka. Tukiwa pale tuko kwenye ofisi za GP Pictures. Mahemu akapata akaka kwenye kiti vibaya hivi akaja kaanguka. Tukaja tukaja kumuinua lakini mashaallah. Nasema hivi Birema una afya. Na wakati huo ndo mshomsho wake. Angalia jamani siku zake za mwisho. Waweza kuwa mtu una afya na ndo kumbe Mwenyezi Mungu amekujalia wewe ndo wakwenda. Lakini alhamdulillah tumefanya kazi naye ni mtu mzuri na alikuwa anasisitiza sana. Anasisitiza kama wewe wakumbuka kitu cha kwanza neno la kwanza nilozungumza yeye ni jamani tuache umbea kwanza na kitu nyingi ili tufanye bidii tufanye kazi sona hiyo ndio kwa neno lake sana tuache umbea jamani tufanye kazi nani mwanamke sona sasa naomba sana na napenda sana kuwashukuru watu wote walionisaidia hata Legendary Theater Club kule kina Amos Baraza kina Banis kina Ashu Aisha huyo Peso Artistics yuko pia pale Omar Khalfan BT pia mwenzangu yule na wako wengi sana Kate Mkami mtu mwingine mzuri sana pia tunafanya na msanii naye alafu na wanafunzi wangu pia siwezi wasahau wa aviation tukianza kabisa na chairman mwenyewe Shem Kevin Hardcopy kuna yule Zuena, kuna Rehema, kuna Hope, Val mwenye secretary pale, kusana naye, wote nawashukuru sana, wako wao pia wamechangia pakubwa. Wamechangia, wamenipa ile morale ya kwa nani mwalimu tunakuona pale basi. Kama rafiki Yasin, tunakuona bana sisi. Unajua pale ni fursa kubwa sana. Sana, lazima tuwakumbuke.
Kuna vitu vipo hapo hapo vile ulipoteza vipo hapo haviondoki. Wakitaka vipato na vipata pale. Kumbuka kijiweni kaya ndo nyumbani kwa wasanii, tushirikiane kuendeleze mbele. Asante sana kwa kuja, najua ndo unaenda hivyo darasani kufundisha sanaa. Saa 1:30 kama kawaida, dawa yako ya roho. Sultana. Starting this is Monday, 7th March at 7:30 p.m. Nakula tu minofu ya nyama. Afadhali tu kamwambie Meja Jabali ukweli. Hivi wewe una uhakika kuwa haitakuja kujulikana? Siri hii tuijua mimi na wewe. Mtoto yualia. Mtoto yupi sasa? Yaani nakwambia nina furaha isiyokuwa na kifani. Hapana mchezo baba. Yaani mimi ninamwambia sukuma, sukuma. Hatari.